Guys, welcome to our YouTube channel, the Omolo family. And here, as you know, always we will update you in everything, every situation, every event happening, every vlog, everything, guys, every news popping, my people, because we love you so much. And make sure you always subscribe to our YouTube channel, because with the Omolo we bring you a lot of things. So guys, a bit of stress tukapotea kiasi, tulikuwa tunahama hapa na pale kutoka the previous house. But there is a problem yenye ilifanyika. Office table yenye nilikuanga nayo the previous house ilivunjika. Unajua ukiedi tunafanya nini hata hii ndio office table yenye nilikuwa nawekanga TV before nipate TV stand. Hii ndio office table nilikuwa nawekanga TV. So guys, vile tulikuwa tunahama ikaanguka tu. Ndio hii. Ganguka tu kangala, sinona pieces. Ganguka tu mukangala. Nimekuwa kwa mashida, ma problem. This is my office table. Nikiama ilivunjika kaa yote. Ilivunjika kama yote. These are piece different. Ini. I think ini top ilivunjika. Kwa wenye wanajua office table. Hii ni side ya drawer. Hii ni side ya drawer. Ilianguka, imagine. Ilianguka tu kutoka juu ya pickup. Ilianguka kang. Then this one, these are drawers. Zimebaki to separate peke yao. So I don't know. And now we are trying to fix it and see how it will work, my friend. The Molos have a very big problem. This one, sijui hata inaingia wapi. Hii sijui inaingia wapi. It's totally pieces. Then inside here, migu. Nugget. So what I was thinking is one, my people. Chenye nilikuwa nafikiria like, the spoiled part, ikatwe. Unaona hapa ikikatwa. Ikikatwa tu hivi vizuri. Then hii kitu ini, kitu ina kanyaga chini hili isi. Kuavoid the... Ni huzito na impact ya ground. So nione kama imekatwa hivi, katwe the other side. Then ni pin. Hii kitu ikuje juu, pin ipandishwe juu hapa hivi. I think itakuwa fine. Tuangalie kama kuna kitu tutarua ingine, cause Even the screws ziko hapa kwa mfuko. So unaona, ilivunjika completely. Hadi hizi skuru zingine, I think zimipotea. Sijui kazi kusua loose, sijui. Then ukiangalia the other side of the drawer, kuna vile imespoilari hapa kwa kona. So sijui kama hii mbao itanunuliwa yote mzima ama nini. But we just go, we consider the drawer. We consider to the drawer tuone vile itakuwa. Yeah. Guys, this is a very big problem, guys. This is a big problem. Okay, this is my shop. I want to open something, but then I renovate. This is a shop, a workshop. I still renovate. I renovate many kitu yote na za fungu hapa. Yeah, my shop na renovate. Bado ndio sijafanya kitu yote hapa. So ndio na renovate vizuri, nitengeneze roof, nitengeneze wall neat, nitengeneze hii plywood akarangi vizuri. This is the window. Yeah, hapa juu nimeweka vitu kama store. Oh my god. Okay, let's see guys. Let's see the results. Tuone vile iko. Vile itakuwa, hata kama imebaki kidogo, but at least ikitu imerudi. Ikitu I bought it at around 14,000 to 15,000. Nili buy ready made. Siku ndio nili buy ready made. 14,000 to 15,000. So guys, let's check. Hii pesa kupata ni ngumu. It's very hard. Wacha tuibebe, neta nisaidie kuitoa inje, then at least kama tunaweza itabibi, atubebe, tupeleke kufundi tuone, how will it be. Thank you so much guys, hebu tuone result. A few minutes later. Welcome. Gaze it guys, ndio nimeamuka, that's why niko na
Samuchovu, my friend, guess what? Ile office table is ready, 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 ready. Hiyo kitu ni ready, but the thing is that tulichukua usiku, tulichukua late. So, I didn't get the time to show it from the other point A to point B. Ikisha undwa na fundi. And the table is here. I didn't show you the process, but I will show you the process how it was being fixed. Are you ready to see it now? Are you ready? Jomba, just look at it. Ameweka skuru vizuri, skuru vizuri, vitu vizuri, mama yangu. Yes, this is it. This is it exactly, guys. This is what I wanted. Msani. This is what I wanted. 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 Unaona? Hizo ni vitu zangu nimeweka. Hizo ni kamera skuru nini vitu. I wanna just look at it. Ameweka pin vizuri sana. Pin location amepiga finishing. Zile vitu ziliharibika zote ame pin. This is how good it is. Sasa nimeweka tu TV hapa temporary kwa sababu niliona juzi. Nitaweka TV kwa wall hapa. TV is going to be hung in the wall. Thank you so much for watching. Subscribe to that right. I really appreciate you. I really love you. Woo! Subscribe, comment, like, share. What?